wasukumana vijana Kibera. Angalia sala hapo sasa, inajaa ndani ya kamba. Shabana apata goli. Dihamis Hadi, angalia mpira ulivyokuja mlangoni, wakakosa kuondosha mpira, anatoa Hamis Hadi. Kundo na mashabiki, nadhani mashabiki wa Shabana washerekea sana. Piga pale, shuti lingine inapigwa, linajaa kambani, linajaa kambani, goli la pili, linajaa kambani, goli la pili. Mchezaji wa Mulundu, mpira unakuja ukaregeshwa vile ulivyokuja, ulipigwa kona nzuri, ikaguswa kidogo, ikampata katika maeneo ya hatari kubwa.